Hujambo, mimi ni Max na niko rasmi kwenye mbio za kuwa mbunge mpya wa eneo la bunge la mji wa Thika. Watu huwania nyadhifa za umma kwa sababu tofauti, lakini mimi ninagombea kwa sababu kwanza nina maono ya jinsi tunavyoweza kuboresha maisha mapya kupitia uongozi unaothamini watu, na pia nina shauku kubwa la kuona hali na maisha ya watu yakibadilika kuwa bora. Nina ajenda kubwa kwa vijana wetu. Naamini sana katika kizazi chetu kipya. Vijana wetu, ingawa wamedharauliwa, kupuuzwa na kutumiwa vibaya, wana maarifa mengi katika kila uwanja wa kuwezesha Kenya kwenda mbele. Hawa vijana wana utajiri mwingi wa vipaji na ubunifu. Naamini kwamba wakati umefika wa kuwekeza katika vipaji vyao na ubunifu wao kupitia michezo, sanaa, utamaduni na hata burudani. Nitakuwa kiongozi anayetetea vijana wetu kujumuishwa. Watoto wetu wanahitaji elimu ya kisasa ya hali ya juu ili kuwapa fursa ya kushindana na wenzao katika ulimwengu unaobadilika haraka. Nitahakikisha teknolojia inapatikana katika shule zote za Thika. Pia nitaongeza mafunzo ya ufundi na ustadi, kuwapa watu wetu fursa za mapato bora, sio tu ndani ya nchi, lakini pia katika kimataifa. Nina jitihada kubwa za kuwekeza katika huduma mpya kabisa za kimkakati ambazo zitabadilisha uso na sura ya Thika, kama vile soko jipya kabisa la kimataifa, uwanja mpya wa basi na matatu, uwanja wa ndege, bustani za viwanda na miji mahiri. Naleta mezani ufafanuzi mpya wa utoaji wa huduma za msingi juu kwenye orodha, ikiwa maji safi. Naamini kwamba wakati umefika wa kiongozi shupavu na aliye na maamuzi kusuluhisha swala la maji mara moja hapa Thika. Uongozi wangu utasimamia utoaji wa huduma za msingi za kutosha, zenye nafuu na ubora kwa ajili yenu, kama vile umeme, udhibiti wa taka na nyingine nyingi. Nina suluhisho linalofaa jinsi tunavyoweza kubadilisha kilimo chetu kikawa kilimo cha karne ya 21. Sekta hii ina uwezo mwingi usiotumika. Kuna mabilioni mengi ya pesa yaliyozikwa kwenye ardhi. Huduma zetu za afya zinahitaji uboreshaji kamili ili kutanguliza ustawi na maisha ya watu kwanza na sio pesa. Haistahili, ni ya kuhuzunisha, haikubaliki kupoteza maisha ya binadamu katika mapokezi ya kituo cha afya kwa sababu mtu hawezi akapata amana ya kiwango fulani. Afya ni haki ya binadamu. Nitakapokuwa mbunge wenu, hakuna mtu atakayepuuzwa ama akose kushughulikiwa katika vituo vyovyote vya afya, haswa wakati anahitaji msaada. Mimi kama mtaalam wa masuala ya usalama, nina nakala halisi ya jinsi tutakavyorekebisha na kutambulisha hatua za usalama za kiwango cha kimataifa ili kufanya mji wa Thika kuwa salama. Huu ndo mji mpya wa Thika ambao ninaahidi kuwaletea ninyi nyote. Mtakaponipa fursa hii, naapa ya kwamba nitapatikana, nitawajibika, nitawasikiliza, nitawaheshimu na nitajitolea kuwahudumia. Katika siku zilizo mbele yetu, majaliwa ya mwenye rehema, natarajia kukutana nanyi ili kuwa na ngumzo ya mitazamo tofauti, jinsi sisi sote pamoja tunavyoweza songa mbele.